Niko hapa kuongea on behalf of my youth, vijana, Gen Z, about contraception. So nitakuwa very brief, and my perspective on contraception ni so many youths pale shule, they cannot access contraceptives. That is, sometimes dispensary iko, but sometimes wanaenda po shule, wanaambiwa supply iko low. So hawaezi pata. And it's so unfortunate, as I stand here, kusema, being a student leader, I have the statistics. The first years when you wamekuwa admitted this academic year, that is August. They were admitted on August 12th to 16th. 10 of them are pregnant already. 10 first years from the medical department. Actually, we had that debate jana with the school administration. It's so unfortunate because contraceptives supply yake iko chini sana. So I hope the government is represented here. Hapo tungetaka muangalie. I am a big champion of contraceptives. Nikiwa shule. Secondly, the civic education mashinani. So many first years unakuta wamekuja pale shule, but hawana hiyo knowledge. Kwa sababu nini? Maybe because of the cultural and religious backgrounds, whereby hizo si conversations zenye zimekuwa held way back before wakuje campus. So wakati mtu anakuja huko university, amekuja ile yani kujaribu. So pia pressure inambeba, anakuja, ana engage in whatever sexual behaviors. Alafu unapata huyu mtu maybe apart from getting pregnant, they also spread STIs among themselves, which is not also a good thing to talk about. So, apo kwa civic education, we might talk about it as if it is a very light thing, lakini the truth is that it is affecting so many people out there. Kama si mimi ni ule kijana mwingine mwenye amekuja hapa, akapata hii education, so many young people hawajui. Another thing, number three, so many young people, they are shying away. Ata hizo maybe contraceptive zikiwa hapo, vile tunaweza toka nazo hapa openly, we talk about it, they don't want. Kwa nini? How will the society judge me? Like, yes, sisi ni Gen Z, time imefika nye tunaweza ongea hizi vitu, but pia people are not enlightened in a way to know that there is no shame about talking about contraceptives. Something else, safe abortion. We've lost, I think, ever since I joined Laikipia University, two students trying to abort. Unapata mtu akona maybe bolia 5 months ama 4 months, they are still trying to abort. Alafu ni zile njia za nini? Za kienyeji siri siri, kwa sababu wataki mzazi ajue ama pia society mjudge. I think we are past that era, and our girls are lacking this information out there. Vijana pia wana information, because I think when educating about contraceptives, tukieducate both genders, at least itapunguza hiyo ignorance among our young people. So as a youth, I'm a big champion of contraceptives, and I would really like Laikipia University tunawahitaji huko sana. Kwanza hapo sekta ya hizi nini contraceptives zipatikane, alafu pia the public whatever health sectors. Wacha ikue the people who are there can offer friendly services. So it is a different thing to have contraceptives and another thing to educate our youth around the use of contraceptives. So let the services be friendly, let the supply be enough, at least to mitigate the spread of STIs, at least to control the rate of pregnancy. Let us avoid early pregnancy, to control easy and safe abortions. Yeah, so that is my whole discussion about contraceptives. Thank you so much, Prudence Kanana, Laikipia University. Afya yetu, wana CHPs, afya yetu, tafadhali tujibu zote hivo. Hizo diso salamu za CHPs tukiwa pare on the ground. Afya yetu, jukumu letu. Afya yetu, tuko hapa juu ya afya na marking the World Contraception Day. Pia sisi tuko hapa kama Rumuruti unit. Mi naongea naitwa Biperis kama vile mmesikia, na and the unit chair. Ningetaka kusema leo tunaposherekea hii siku, wale wamenena hapo beleni, Madam Jennifer, Madam Mary, si wametusomesha mengi. Mpaka nilikuwa nasema yote imekuwa summarized. So ningetaka kusema tukiwa pale CHPs, tuko pale mashinani kuwaleta karibu na afya yetu, na moja hapo ni upangaji wa uzazi. So mimi ningeomba
ile kikundi nataka msimame tena. Tulikuwa hapa bele, tukaimba, lakini ningetaka mahali mko msimame. Na kulingana na ile app tunatumia in registration, mojawapo ni maswali tunauliza. Tukipata wamama, tunawauliza hali ya upangaji wa uzazi. Na kama mtu hajijui, tunamuelimisha. Tukimuelimisha, kuna wale mara hiyo wanasema agetaka kuhudumiwa. So tunafanya rifaro kupitia ile mitandao yetu ya simu. Tuko na simu pale, siku hizi tumerahisishwa kazi, lakini saa zingine hata kwa karatasi tunaandika. Kwa hivyo ningetaka kuwashukuru, tunafanya kazi sana sana ikifika ni lengo ya upangaji wa uzazi. Hapa Rumuruti, ukweli wa mambo lazima tuongee. Tunajua in population tuko sawa sana kwa population, na ni changamoto kwa sababu tunahuzunika mpaka wale adaitin, teenagers also, na lazima tuseme ukweli, hivyo ndivyo iko. Na tunataka wazazi kuwaomba tuongee na watoto wetu ndio tuweze kupigana na miba za mapema. Kuna ile age, the reproductive age, inastahili kuhuzishwa na family planning. That is from 15 years to 49 years. So hatutaki sana, tunaona teenagers ndio wanahudumiwa kwa family planning. Tunataka kuona wale wa mama from 20s, 30, wameoleka. Na ile kitu tunashukuru, hospitali iko tayari kwa hiyo huduma ya upangaji wa uzazi. Kuna siku utaenda, upate ati hakuna e-pills. Saa zingine, hizi condoms, hii team, wanaitishwa pale na hakika wanapata. But nowadays imekuwa scarce, so tugeoba all the commodities that are required for contraception ziwe available, diwe kasi, iwe rahisi. Na juu ya muda, tuko villages karibu 17 represented here, na tunasema ni asante. Tukikuja pale mashinani muna cooperate na sisi, manake sisi ni nyinyi tu mlitupeana tuwahudumie. Asanteni sana. Asante sana MOH Department Services kwa sababu ya kuleta hii mafunzo hapa, and also on behalf of our offices, on behalf of our DCC, nataka kusema asante. Even mimi nimelearn one or two things. I'm very thankful. Asante sana. I think that is all. Karibuni. Afya yetu. Yeah, afya yetu tena. Mimi naitwa Dr. Henya, nikiwa director wa health Laikipia, na nitawapeleka kwa haraka kidogo kwa sababu najua masaa imeendelea na tunataka huduma ya afya pale tumeelezwa. Na kabla niendelee, ninataka ku recognize kuna kuwa na director wawili kwenye Laikipia health service. Mimi Dr. Ihenya, ningetaka ku recognize the presence ya Getonga Wilson, huyo ndio director wa preventive promotive. Wakati huu nataka kueleza tuna furaha kubwa sana juu yenyu kuja, pia wafadhili kuwa na sisi wakati huu ili tuweze kucelebrate hii siku ya World Contraception Day. Na ningetaka kusema kitu kimoja, tumefurahi sana vile tumefunzwa. Tumekuwa na wakati mzuri kuanzia Jumanne, najua tutaweza kusema hayo, na ile tunafanya ni kuelimisha kila mtu. Na kila mtu hapa namaanisha mama, wazee, vijana, mambo na family planning, kwa sababu ni jukumu letu. Hali ya family planning ni afya yetu na ni jukumu letu. We have to make a choice. So tumekuwa tukikuwa na medical camps kuanzia Tuesday, tukaenda Maina, jana kulikuwa Tindeka, na tutaendelea next week kule West na North. Na hiyo ni njia moja ya kucelebrate siku ya leo. Lakini leo pia tuna furaha kama department kwa sababu tuna wale wafadhili ambao tunaita partners ambao wametembea na sisi hii safari ya kuelimisha wananchi na leo kuwa na kikao kama hiki. Na ningetaka kuwauliza kwa heshima waje hapa ili tuwajue kwa majina tu. Tutaweza kuwapatia ati muda kuongea zaidi, lakini ningetaka tu kwanza waje hapa. All our partners, dear partners, Pathways, UTJ, all representatives, send WHO,
Voice pathways. I know pathways wako wengi. Hello. Ningetaka wajitaje tu kwa majina na kusema ile section wame to support na ile also organization wametoka. Na ningeanza na mwenzangu hapa from WHO, World Health Organization. Hata sisi tuko mbele sasa, tuna wafadhili wa hii kiwango na tunafurahi sana. Asante sana daktari, mimi naitwa John Kisinev from WHO. I'm a technical officer for sexual and reproductive health na nimekuwa nikisupport the medical camps kuanzia Jumani. Thank you. Thank you. Asante sana daktari, majina ni Zama Alfajiri. Tunafanya huduma inaitwa UC Kijenge Jamii. We support this county generally in a lot of things apart from this. Lakini ya leo kilikuwa to support the tenting and the chairs for this event. And we are here, the three of us. I would allow them just to say their names by themselves. We support kupitia kwa Ministry of Health Management by providing the use of sanitary pads. Thank you. Habari zenu? Mzuri. Uko salama? Kabisa. Nice. Kwa kina naitwa Njeri kutoka Pathways Quality Institute. Kenye tumesupport na Pathways, nizo t-shirt tumevaa, mnaziona? Iyo urembo. Kabisa. And also we work closely with the county government. Na pia sisi tunafanya shughuli za kupanga uzazi. Sasa, asanteni. Asanteni sana. Serikali ya Laikipia huwa tuna value sana partner, kwa sababu wananchi tuweze kupata hizo huduma. Lakini message ya leo pia nataka kusema is our choice. Na uta make choice ya ile njia ungeweza kutumia kwa family planning ukiweza kufunzwa na kuelezwa. Na ndio tuko hapa, na kila wakati ukienda kule hospitalini utaweza kufunzwa kabla ya kumake your choice. Na hiyo ndio inajibu yule kijana wetu aliuliza pale. Haya mambo yote yatasikizwa ili umake your informed choice ya ile njia utaweza kupata ya contraceptive. Lakini ya muhimu pia, wanaume ambao wako hapa, ningetaka tujue kila wakati tukisimama hapa huwa sisi wote tunafikiria family planning ni wa mama peke yake. I think wale wamefunza hapo wameeleza vizuri sana that hata sisi wanaume tuna jukumu ya family planning. Na najua zile njia, kuna hizi madawa za kudungwa, najua hizo hatutatumia kama wanaume. Lakini kuna ile condom, hiyo tutaweza kutumia, si ndio? Kuna ile iliambiwa ile permanent method. Lakini utaelezwa kila njia na waambiwe pengine kama wewe kwa mwili yako itakuwa nzuri na uta make your own choice. So tunasema you have to make your choice, but we have a responsibility kama serikali kukufunza na kukueleza ukweli wa hizo njia ili uweze ku make informed decision na choice. So hiyo ndio ningetaka kuongezea. Na pia tuna ile service ambayo inaendelea pale, na tukiweza kutoka hapa kama kuna mtu anahitaji hiyo education, hiyo services, na services zile zinapayanwa pale si za family planning. Tusiende tukifikiria ni family planning, tunafanya integrated medical outreach. Kuna mambo mengi sana unaweza kufanywa pale, screening ya cervical cancer, breast cancer na mambo mengine. Please tusiende nyumbani kama tujachukua hiyo nafasi kuweza kutibiwa pale au kuonekana au kufunzwa. Knowledge is power. Hata kama wewe si mgonjwa, ukifunzwa uende na ile education, utaweza kueleza wengine na itakusaidia wewe mwenyewe ili ku make decision, especially kwa leo ambao mambo ya contraception. So nimeshukuru sana, na siku ya leo tuna chief officer ambao ni wa health, Dr. Panga Timothy, na ameweza kuwa na sisi, na ningetaka kumpatia wakati huu. Najua anawakilisha ofisi ya serikali ya governor na deputy governor wakati huu. Wangeweza kuwa hapa na sisi kwa sababu ya shughuli zingine. So I want to welcome Dr. Panga. Tumpigie makofi akija atueleze mawili matatu. Tupige makofi baka afike hapa. Wakati yule atafika ndio tutasimama, tutaacha. Okay. Kopia alienda wapi?
Unajua leo ni siku ya... Unanisikia? Leo ni siku ya services. So, wenzetu unaona wanaenda, wakihudumiana, wakirudi. Kwa sababu, sisi watu sio watu wa kuongea mambo mingi sana, ni watu wa kufanya. Hiyo ndio mambo ya idara. Kwa niaba ya County Government of Laikipia, nataka kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuja leo katika hii sherehe leo hapa Rumuruti ya kuadhimisha World Contraception Day. Nataka kuambia kuwa leo ni siku mzuri sana katika kalenda yetu kama watu wa afya, kwa sababu tunajua mpango yeyote ya society inaanza na vile tunaamua a new member of society anakuja aje, na anakuja kwa watu walio tayari, na ama anakuja kwa ambao hawako tayari, na mwenye alimleta hii dunia anaelewa kuwa ataweza ipanga vizuri vile atamlete hii dunia. Hiyo ndio kazi ya leo. So tunaongea mambo ya kila mtu, kwa sababu at the end of the day we need to progress in our lives, we need to have our children, but we only need to have children that we need when we need. Na tumesikia watu wengi sana, asante sana wenye wameongea kabla yangu. Nimepata from Prudence Kanana, I think. Thank you for your input. Ata Paris from the community health promoters. Asante kwa hizo perspectives metupatia leo. Hizo perspectives itasaidia sisi wenye wako hapa ndio huduma katika hiyo laini, watatupatia shape njia ya way forward. Nimepewa nafasi kuongea kwa niaba ya karibu kila mtu. Nilikuwa ninafikia nitasikia wengine wakiongea kidogo, lakini ni sawa, ni time imeenda ndio tupate kupeana services. Nataka kuwashukuru sana kutoka ya kwanza World Health Organization ambayo iko represented katika hii mkutano, ambayo inatusaidia kwa technical assistance, inatusaidia katika mipangilio zote za hata vile tunafikiria agenda yetu ya family planning na contraception, na leo wamekuja ground kutusaidia katika hii outreach. Nawashukuru sana. Nashukuru tena sana Pathway Policy Institute kwa special way wana engage. Pathway Policy Institute have a special way of working that complements our work as government, na a special way of advocating among all the groups on contraception, on family planning, on sexual and reproductive health rights, and on all manner of services that touch on young people, touch on women, and touch on all of us as society. KNDDII pia kwa hiyo support metupatia kwa leo, mkitusaidia kwa upande wa menstrual health, asante sana. Nataka pia kushukuru UTJ, unajua nyinyi ni kama sisi tu, nyinyi ni part of serikali, mipango yote mko ndani . Hata sometimes mimi nasahau kwa sababu mara mingi nyinyi tu ni kama sisi . You are another arm of the County Department of Health, na chat for mobilizing our CHPs. Sitaki kuongea mambo mingi leo kwa sababu mambo mingi yamesemwa, lakini wacha nisalimiane style yenye Waihenya ametake. Afya yetu. Na unajua CHPs leo wameongea, hata waje nikosoa leo, na anajua makosa yenye nimefanya. Asanteni sana. I think mnajua tunasort hiyo kitu, si ndio? Amkusema hata hiyo kidogo. Asante sana. Nataka tu kusema vitu chache kabisa. Yeah. Katika Laikipia hii, of course tumeambiwa mambo ya mipango ya familia na contraception. Nilikuwa najiuliza, nini ndio tofauti ya family planning na contraception? Na nimepata answer rahisi sana. Family planning is a plan and contraception is the action. Si tumemaliza hiyo story? Do you need a longer definition? Yes. Family planning is the plan, contraception is the action you take to implement that plan. Si tumemaliza hapo? Now ya pili.
Mtu ametuambia pale mbahali na kauliza swali contraception methods mingi, kuna method moja ambayo inahusiana na wanaume. Na hapo bado niliona kwa statistics bado tuko na zero. Na kuna nafasi leo ya kuokoa statistics at least tupate moja. Sikiari yako hapa. Sini candidate. Si watu wengine wako hapa, si tuko hapa. Si Waweru hako hapa, si niko. Si tutaweza kujitolea tu kwa mtu wa kwanza kujaza hiyo statistic, jameni. Ndio tusaidiane. Otherwise, the burden of contraception, of course, and of unplanned birth is always on the woman. And in our population, as my colleagues have advised me and we've been discussing, approximately 24% of us are women of reproductive age, entire population. Inamaanisha kwa laikipia mzima, tuko na watu 128,000 who can be pregnant anytime. Lakini, sindio ukweli wa mambo? Lakini tunajua kwa ukweli kwa watu 128,000 at any given year, 20,000 of them are pregnant. 20,000 of them. That means tunapatanga watoto karibu 20,000 kila mwaka. Ndio unaona hesabu yetu ikiongezwa baada ya miaka 10 tumekuwa 1,100. Kitu kama hiyo ama 1,200 kama ni 20. So hatujafanya vizuri. Bado tunahitaji kuhamasisha. Kwa nini? Nataka tu kuambia kazi rahisi. Kwa wale watu 128,000 ukiwatoa wale 20,000 approximately ambao tayari wako na mimba, so you can't give contraception to the pregnant. Si ndio ukweli? Yeah? So kuna karibu 110, 108 who at any time wasipokuwa na information, wataweza kuwa wasipopata enough information, then they could probably get pregnant and they are not planning to get pregnant. Hiyo ndio umuhimu ya leo. Na nimearifiwa health na wataalamu wengi sana. Mimi sio mtaalamu wa reproductive health. Wenzangu wameniambia there is an unmet need for contraception in Laikipia of 15%. So kwa wale watu wote target 15% unmet need. Saa hizi tunapata watu kama 1,060 hivi. Sio mbaya sana. Almost half of the population, 50%, are taking up some form of contraception. Sio mbaya sana. Lakini kuna wengine kama 16, 17 ambayo tunafikiria tunaweza wafikia. Hiyo ndio umuhimu wa siku kama leo. Ndio uptake iongezeke, tukue na mafamily ambazo tumepanga, tukue na pregnancies ambazo tunatarajia, tuna anticipate na tunashughulikia wakiwa watu wapya wenyewe wanatujoin kwa population. So message ya leo ni hiyo, eh? Sisi wote ambao tumekuja hapa kuhamasisha wengine ambao hawako hapa, kwa services zetu zote za kuhakikisha that we meet that hiyo gap tunazipata. Na ataweza kuwa mtu ako karibu na wewe kijiji yako, ataweza kuwa neighbor wako, ataweza kuwa mtu mwenye mnaenda kanisa naye, ataweza kuwa mwenye mko university naye. Yeah, sijui kwa nini yeye alisema first years wanataka, kama unaona hiyo ni target group, tutaweza wafunza pia. Sijui second years na third years wako beta kidogo, wameelewa mambo kidogo, si ndio? So hata sisi sasa tunajua sasa mahali ya kuelekea kwa haraka. Yes, kupeana hizo services, sio kuongeza statistics. Hapana. Mimi sitaki mtu anikwote vibaya. Sio kuongeza statistics ya first years, ni kuwasaidia kwa huduma. Kwa hivyo tumeona wale. Yeah, tumeona. Mnanielewa? Na CH, unasi umesikia our CHPs. Sasa kuna watu karibu 15% ambao wanahitaji contraception na hawapati. So chenye mnafanya ni kitu mzuri sana. Hata hiyo swali unauliza, mtu anajiuliza, "Ai, nimeulizwa nini leo?" Hiyo swali unauliza inafanya mtu afikirie, "Ai, kuna kitu inahitaji nifanye." Na hiyo referrals mnafanya, na mmekuwa digital hata kuliko sisi wenye tuko mwa hospitali. Yeah? Sasa we are trying to catch up with you. Mkituambia kuna mtu hapa anahitaji family, anahitaji contraception, tunaingia hapo. Alafu tunashughulikia.
Asante sana, sitaki kumalizia hapo, sio ndio message ya leo. Message ya leo ni, we need to address the unmet needs, we need to listen to people, like Prudence what she has said, so that we address that unmet need, and we need to ensure that everybody, every woman of reproductive age, their partners, their families, all of them, whenever they have a child, is a child they anticipated, it's a child they planned for, and who is ready to add on to that family. That's our job. Yes. And once people have information, then that will be our goal. We'll have achieved our goals. Kwa hivyo, nataka kumalizia hapo, sisi hatukwangi na mambo mingi. I hope menisikia kwa kukosa sauti, kwa muendele, bado siku haijaisha. Mteza tusaidia hiyo namba ipungue, tuambiane watu kwa town. Watu kwa town ambao pengine kufika hospitali pale ni ngumu, tuko hapa mpaka baadaye jioni kujaribu kupunguza hiyo gap. Na unajua wakati mwingine utaweza enda huko useme siko tayari, hata hiyo ni sawa, utaogeleshwa vizuri, utakuwa umeelewa kitu ambaye haungekuwa haungeelewa kama haungeenda pale. Sasa nikimalizia, kwa sababu hayo mambo nimesema si ya yangu, ni mambo ya group fulani. Ni watu fulani wangu, ambao wanakaa kila siku wakifikiria. Can all the members of CHMT who are here and sub-county HMT for Laikipia West who are here, ebu mtoke hapo mbele kidogo, ni wa recognize. Tukimalizia. Even the hospital leaderships, kwani mnakuja tu ndindika pale anajintroduce as amesimama. Asante sana. Hawa ndio watu tunafanya kazi na hawa, katika county and sub-county level. Kuna directors, kuna members of CHMT, kuna msimamizi wa Rumuruti, msimamizi wa Ndindika, reproductive health wa Laikipia West, kuna wenzetu wengi, hata kuna wengine wameenda tena kupeana huduma sijemwona, TV coordinator hapa sijemwona, alikuwa hapa. Asante sana, thank you so much.